Wadao, wacha sasa to discuss. Nataka tuongee story ya Rodri na Vinicius Junior. Story ya Ballon d'Or imefanyika jana. Rodri amebeba hii kitu. Mnajua Rodri amechukua, ameshinda Vini. Vini amekuwa number 2. So watu kwenye mitandao wanaongea mambo mengi sana. Wanasema Vini ameibiwa. Wanasema Vinicius Junior alifaa kushinda, Rodri afai. Ataka tupige story, tuongee mimi na wewe. Niambie kwa nini unaona Vini angebeba. Niambie kwa nini Rodri hakufaa kuchukua Ballon d'Or. Kulingana na mimi, Rodri is the best. Unaelewa? Rodri ndo mchezaji ambaye alifaa kuchukua hii kitu. Ukianzia Manchester City, Rodri amesaidia Manchester City kuchukua Premier League for mara nne ikifuatana. Season yenye ilipita, Rodri alikuwa aliplay pivotal role sana kwa squad ya Manchester City. Na tukiongea sasa hivi, Rodri ndo mchezaji ambaye wanasema kwamba best defensive midfielder. Best defensive midfielder ni Rodri. Unajua Ballon d'Or ni award ambayo wanaangalia previous season, unaelewa? Na wanaangalia vitu mingi sana. Rodri amesaidia Spain kuchukua Euro. Sindo? Euro 2024. Euro ambayo imefanyiwa, ambayo imeisha mwaka. Rodri aliplay pivotal role. Rodri alikuwa named best player of the tournament. Rodri alishinda hiyo award ya kuwa alikuwa mchezaji bora kwa hiyo tournament ya Euro 2024 ambayo ilifanyika Germany na wakashinda. Unaelewa? Lakini tukikuja kwa Vini, hatukatai Vinicius Junior amesaidia Real Madrid kuchukua Champions League. Hatukatai Vini amesaidia Real Madrid kuchukua La Liga. Lakini ukienda Brazil, mtu wangu, hakuna kitu. Vinicius Junior hajasaidia Brazil kufanya chochote, hajasaidia Brazil kufanya anything. Unaelewa? Copa America walitolewa tu kama watoto, unaelewa? So hiyo factor ya timu yako ya nyumbani ama your country ndo ilisaidia sana Rodri, unaelewa? Rodri huku Manchester City pia amefanya kitu. Ukikuja kwao Spain amefanya kitu, lakini Vinicius Junior kwao Brazil hakuna kitu, lakini ukikuja kwa Real Madrid kuna kitu. Unaelewa? Kitu kingine ambacho maybe kimechangia Rodri kuchukua hii kitu ni vile vitu ambavyo behavior. Vinicius Junior watu wanasema kwamba ako ill mannered. Ana tabia mzuri, ukilinganisha na Rodri. Kuna video kwa mitandao zinazambaa, kuna hii video ya Vini akikuwa na Kimmich. Alafu kuna juzi Real Madrid wakipigwa na Barca. Vini anaonekana akiongea kwamba mumetupiga lakini mimi Monday nachukua Ballon. Yani tabia yake si mzuri, si jamaa mkul, ni jamaa wa maringo, akona maringo sana Vini. Na sasa watu walikuwa wanasema hiyo ndo kitu pia imechangia sana. Unaelewa? Sasa watu ambao waliharibu Vini ni wanahabari na watu wa mitandao. Hao watu walienda wakachocha Vinicius kwamba umeshinda hii kitu. Vini akaamini watu wa mitandao kwamba yeye ndo mshindi wa Ballon d'Or. Hakujua kwamba final list ya Ballon ijatolewa. Kuna mtu alikuja na rumors kwa mitandao akasema kwamba Ballon d'Or 2024 inashindwa na Vini. Vini akapata hiyo confidence mpaka Real Madrid pia wenyewe wakajijaza, wakasema mara hii sisi ndo tuko na tunatoa best player ambaye anashinda Ballon d'Or. Lakini hawakujua kwamba kuna list ya mwisho ambayo itatolewa siku ya mwisho, na hiyo ndo list ilifanya wakashikwa na mshtuko mpaka wakasema kwamba France waendi. Imagine, by the way, kila kitu ilikuwa sawa kwa kambi ya Real Madrid kule Spain. Kila kitu ilikuwa sawa pale Santiago mpaka walikuwa wamebook flight, walikuwa wame wako na suti, kila kitu. By the way, walikuwa kwa airport, walikuwa wanataka ku travel, lakini venye walipata
fununu kwamba si Vini anashinda waka council kila kitu. Kumbuka kwamba best coach alikuwa Ancelotti, lakini hakukua huko. Best team ilikuwa Real, hakukua huko. Alafu ukiangalia hii award ya Gerd Müller, hii mwenye amefunga mabao mengi sana Europe. Mbappe alikuwa hapo kwa list na Harry Kane, lakini Mbappe hakukua. Harry Kane akachukua. Kwa nini? Walikuwa frustrated sana. Na ndo maana tunasema wachezaji wengi waache, waachana na social media. Rodrigo alisema yeye hayuko kwa social media. Rodrigo ako tu WhatsApp. Kwa sababu ya group ya Man City, maybe communication hapa na pale, lakini Facebook Rodrigo hayuko, ukienda pale kwenye X hayuko, ukienda TikTok hayuko. Na hiyo ndio kitu ambayo imesaidia huyu jamaa. Hata alisema watu wengi hawanijui kwa sababu siko kwa social media. Unaelewa? Hiyo ndio kitu imefanya Rodrigo asimame. So tuache kuongea mambo mengi. Watu ambao wanasema Vini amenyima kwa sababu yeye ni Mwafrika ama yeye ni ako na black color. No, nyinyi by the way, how are you reasoning by the way? Mbona useme hivyo? Vinicius Junior hakunyimwa kwa sababu yeye ni Mwafrika. Kwani si kuna Waafrika wameshinda Ballon? President wa Liberia wa sasa, rais wa Liberia, George Weah. Si ameshinda Ballon d'Or ni Mwafrika ama si Mwafrika? Wanaangalianga the performance. Hatukatai Vini amecheza fiti, hatukatai, lakini amefanyia nini Brazil? Unakubaliana na mimi ama ukubaliane na mimi? Gonga like kama una watch TikTok, tafadhali ni follow. Kama una watch YouTube, naomba usubscribe, weka gengele, more videos to come. Tutafunzana, tunaelimishana. Tunasema hapa umeenda wrong, hapa si fiti, alafu mambo inakuwa sawa sawa sana. Najulikana kama MC Kasib the Cable, cable ya kuconnect watu kupitia of course kwenye michezo na burudani. Sasa hivi ni michezo, weka like.